Matoleo unataka kusonga mbele kidogo. Wapendwa, tukitaka Yesu atupiganie, ni lazima tunyamaze kimya. Kuna kitu nataka nikufunze leo, kunyamaza kimya. Yesu hawezi kukutetea wewe kama wewe mwenyewe unajua kujitetea. Yesu atetei watu wanaojua kujitetea. Yesu haiti watu waliokamilika, bali anaita wale watu ili aje wakamilishe. Anakamilisha watu waliowahi. Na wewe leo jua ya kwamba kitu kimoja, ukinyamaza kimya, Yesu atachukua nafasi ya kukutetea. Lakini ukianza kupiga kelele, Yesu atakuacha. Makusanyiko mengi sana yamevunjika kwa sababu ya watu kujitetea wenyewe na kutompa Kristo nafasi ya kuwatetea. Je, wewe ndugu yangu uliye hapa, unataka kutetewa na Yesu ama unataka kujitetea mwenyewe? Yesu ndiye atakutetea, sio wewe wa kujitetea. Nimeona wengi sana wakikimbia makusanyiko kwa sababu ya kuanza kujitetea wenyewe. Mimi nimefanyiwa hivi, jana nilikosewa, jana nilifanyia, jamani mimi naonewa. Yani ukiwa kanisani wewe unaonewa tu, hakuna kitu kizuri unaona, wewe unaonewa tu, mimi wananifanya hivi, mimi jamani, wewe kila saa unalia tu. Yesu apiganie mtu kama huyo. Kama unajua kuongea na unaonewa, jitetee mwenyewe. Lakini Yesu atetei watu wanaojua kujitetea. Kama uko hapa, mpe Yesu nafasi. Hata ukikosewa, mwambie Yesu, sina la kusema Baba, chukua nafasi. Uone vile Yesu atatembea na kumtetea. Pigia Yesu makofi. Kutoka 14 mstari wa 13. Wacha kujitetea. Hata kwa Matoleo bado naendeleza pia. Kwa Matoleo, wacha kujitetea. O, mimi sina jamani, nitapata wapi cha kutoa? Ukishazoesha mdomo sina, utakuwa mama sina na baba sina. Sina. Kwani wenzako wanatoa wapi? Watasi wanamwabudu huyo Yesu. Kwa nini wanayo na wewe huna? Kutoka 14 mstari wa 13 na 14. Baba sina na mama sina ndo baraka umezifukuza kabisa. Ehe. Maandiko yanasema Musa akawaambia watu. Msiogope. Simameni tu. Mkauone wokovu wa Bwana. Atakao wafanyia leo. Kwa maana Hao wa Misri mlio waona leo. Hamtawaona tena milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu ndiye tumaini letu. Wana wa Israeli wanatoka Misri, wamepitia jangwani. Walipofika mahali, sasa njaa imekuwa kali. Keti tu. Njaa imekuwa kali na wako jangwani. Wakiwa pale jangwani, wakaanza kusikia njaa. Wakaanza kumlilia Musa. Musa, umetutoa Misri. Tulikuwa tunakula nyama na makaburi pia tungezikwa kule. Mbona umetutoa uje tuje tufe hapa jangwani, Musa? Musa, wewe umefanya nini? Wanamlalamikia Musa. Wana Israeli wanalia, Musa umetuharibia. Lakini Musa, kwa kinywa cha Bwana, Musa anasema msiogope. Maana hawa wa Misri mlio waona leo, hamtawaona tena. Hawa wa Misri mlio waona leo, hamtafanya nini? Huyo shetani anayekusumbua. Hautamuona tena, maana shetani akai mbinguni. Amen. Yeye hana makao, hautamuona tena. Hivyo vita unavyopigwa na wanadamu havitakuja kwako tena. Mambo yote unayotendewa mabaya hayatakuja kwako tena, maana usiogope. Amen. Musa anawaambia msiogope. Lakini neno moja tu Musa anamaliza nalo, anasema lakini mkinyamaza kimya, Bwana atawatetea. Pigia Yesu makofi.
Hivi leo tuna uvamizi. Tunavamiwa na shetani kwa magonjwa. Tunavamiwa na shetani kwa kusingiziwa. Tunavamiwa na shetani kwa kila aina za njia. Lakini wacha nikuambie jambo moja, usiogope, maana huyo shetani anayekusumbua hutamuona tena mahali, kwa sababu Yesu amekwisha sema nyamaza kimya naye atakupigania. Wapendwa, ukinyamaza ndio Yesu anachukua nafasi ya kukutetea. Hata mahali unapokaa, kama unaishi na majirani, wewe usizoe kuwa mtu wa kuongea ongea saa yote. Mambo mengine unaangalia na macho, unamwambia Yesu, nimetendewa hii, nitetee. Na Yesu atakutetea. Amen. Yesu ndiye mtetezi wetu. Hatuna tumaini lengine ila ni nani? Yesu Kristo. Lakini huyo Yesu haanzi kutetea mtu kabla huyo mtu hajanyamaza kimya. Amen. Paka unyamaze kimya. Ndiyo Yesu akutetee. Yesu atetei watu wanaojua kujipigania. Amen. Kama unajua kujitetea, atakuacha uendelee kujitetea. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukweli mtubu. Makofi mazuri. Unaishi na ndugu, unaishi na watoto, saa yote ni kelele tu. Saa yote ni vita tu. Eh? Ndugu zako hata muna, hakuna raha uko nayo na ndugu zako, ni vita tu. Lakini hiyo vita haitasaidia. Wacha nikwambie, hata ukapigana ngumi zenyewe hautapata suluhu. Suluhu nzuri ni kumwachia Yesu nafasi atawale. Siku moja nikasafiri kwenda kwetu nyumbani. Acha niwape history kidogo. Nikasafiri kwenda kwetu nyumbani. Nilipofika kule nikakutana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumesoma wote hiyo miaka ya nyuma. Huyo rafiki yangu tukawa tunaongea, amenunua ploti mahali. Ile ploti aliyokuwa amenunua ikawa ina matatizo kidogo. Basi siku ya kwanza kaenda akakutana na mzee mmoja anachunga ng'ombe na mbuzi hapo kando. Sasa yule mzee akamsalimia, lakini mzee hakuitikia, akamnyamaza tu. Akarudi tena wiki ya pili, akamkuta yule mzee pale pale. Yule mzee akanyamaza tu. Akarudi mara ya tatu, yule mzee amenyamaza, lakini akasema, sasa mzee sitakuacha mpaka leo tuongee. Ndio yule mzee akamwambia, wewe, hii plot imeuziwa, ilikuwa na shida na kesi kotini, na yule mtu alikuwa amenizulumu hii plot. Kwa hivyo kwa vile amekuuzia wewe, mimi naweka hasira zangu kwako. Yaani ametoa hasira zake huko akaweka huko. Jana akamwambia, hakuna shida, wewe ni kama babangu, haina haja tushindane. Si unasema nimevuka ndani. Basi yeye tafuta fundi alafu regeshe mahali unataka. Na huyo fundi usimlipe, mimi ndiye mtakuja kumlipa. Amen. Basi kijana akaenda zake. Aliporudi wiki ya pili, anapata ile sehemu bado haijafanywa lolote. Akafanya kazi zake, lakini akamuuliza yule mzee, mbona hukuleta fundi aje abomoe hapa aweke mahali unataka? Yule mzee akamwambia, hapana. Huyu mwenye hii plot ambaye amekuuzia wewe, tumeteta naye mpaka tukaenda mpaka kotini. Na tulipofika kotini, alipoona naenda kumshinda hii kesi, ndio akakuuzia wewe. Kwa hivyo wewe vile amekuuzia, mimi sasa hasira zangu ziko kwako. Lakini kwa nini, mbona wewe unataka kuniachia bure bure? Yule tulishindana mpaka nikamaliza pesa kotini. Wewe unaniambia nichukue bure, sitaki, chukua we. Akaachilia roho safi, kwa sababu huyu kijana hakuteta na yeye. Wewe kuwa mkimya. Samaki anayetembea akiwa amefunga mdomo wake hatawahi kushikwa na ndoano. Kama samaki baharini akitembea tu amefunga mdomo, hakuna ndoano itamshika. Lakini samaki anayetembea mdomo wazi saa yote atashikwa na ndoano. Amen. Jaribu sana kuwa kimya, ndio Yesu akupiganie. Unaona hapa katika kanisa, si wote wanaoingia na mlango ule wamekuja kumwabudu Yesu. Wengine ni shetani anaingia akiwa ndani yao. Akifika hapa anaanza story. Baada inaendelea lakini ana story. Unamwonaje yule mchungaji? Mchungaji anaongea nini? Anasengenywa na anahubiri tayari hapo hapo. Sasa mdomo uko wazi. Kwa sababu yeye anataka kujua mchungaji. Yaani hata akili yake haiko. Ibada ikiisha watu wanaenda nyumbani. Umemwona mzendetee vile ameongea leo? Mchungaji naye anaongea vipi? Anaongea tu, mtumishi anaongea tu.
Yani wamemsengenya wamesengenya wanadamu mpaka wamechoka. Mpaka sasa wameanza kumsengenya Mungu. Unajua siku hizo watu wanamsengenya wao Mungu mwenyewe. Mm. Mbona aleti mvua? Wamechoka na wanadamu wanamsengenya wao Mungu mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Na kunyamaza kwako kutakupa faida kubwa. Maana Yesu wetu Kristo anaweza. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Wacha tusome kitabu kingine. Hesabu 11 mstari wa kwanza. Soma hapo. Hesabu 11 anzia 1. Hesabu 11. Ndio. Kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao. Kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao. Wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka. Hasira zake zikawaka. Na moto wa Bwana ukawaka kati yao. Na moto wa Bwana ukawaka kati yao. Ukateketeza katika mipaka. Ukateketeza katika mipaka. Ya mwisho wa malango. Ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa. Ndipo watu wakamlilia Musa. Naye Musa akamuomba Bwana. Naye Musa akamuomba Bwana. Na ule moto ukakoma. Na ule moto ukakoma. Pigia Yesu makofi. Hawa ni watu waliokuwa wananungunika. Hawaridhiki. Mtu akinungunika ni yule mtu ambaye haridhiki na kile kitu ambacho anatendewa. Lakini kama unaridhika na kile kitu unatendewa, hautakuwa na maneno, hautakuwa mtu wa kunungunika. Walipoanza kunungunika moto ukawaka. Na moto ulipowaka wakamlilia Musa tena, aongee na Bwana azime moto. Wapendwa, moto mwingi unawaka katikati yetu kwa sababu ya kunungunika. Tumekuwa watu wa kunungunika. Kwa nini tusiamini Bwana Yesu anaweza? Kwa nini tusisimame na jina moja tu, Yesu Kristo ndiye mwamba? Yesu Kristo anaweza, naye atatembea nasi siku zote za maisha yetu. Wapendwa, kunungunika kuna kuregesha nyuma. Kunungunika kunafanya mahali ulipo, watu walio karibu nawe, nao pia warudi nyuma. Maana hutakuwa unajenga, bali utakuwa unabomoa. Na hata katika ndoa zetu, jinsi tunavyoishi. Kama wewe ni mama wa maneno maneno, sayote maneno maneno, sayote maneno huku, hakuna siku utainuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ile vita itakayobaki ndani ya nyumba yako ni kupigana na mume wako kimaneno. Akikwambia moja, wewe umesema tano. Akikupa 300 unalalamika, hii inatosha nini? Hata unafanya kumtupia pesa gani? Kunungunika yani kulalamika, unalalamikia vitu ambavyo hata havipo. Manunguniko yakiingia hakuna maendeleo. Wanasema ya kwamba vita ikiingia kwa nyumba, vita ikiingia kwa nyumba, hakuna maendeleo itafanywa kwa hiyo nyumba. Mm. Na yale maendeleo ambayo mlikuwa mmeshafanya yataporomoka yote. Kama mlikuwa mmesonga step fulani katika ndoa yenu, mkianza vita vya maneno na manunguniko, mambo sasa inaanza kuporomoka, inabomoka, mtarudi zero. Maana Yesu Kristo hakai katika nyumba ambayo watu wana vita. Yesu anakaa mahali kuna amani, upendo na ushirika wa Roho. Pigia Yesu makofi. Na Biblia iko wazi tu, ndoa yetu na Yesu Kristo kama kanisa ndio mfano wa ndoa zetu ndani ya nyumba zetu. Mwanamke ni shingo, na Waefeso 5:22 nasema mwanamke ni kutii. 25 inasema mwanamke ni kupenda, mwanamume ni kupenda. Amen. Wakati utamtii mumeo, naye mumeo atakupenda. Amen. Ukitii tu utapendwa. Hakuna mwanamume mkorofi kwa mwanamke mpole na mnyenyekevu na anayejua kubembeleza. Hakuna mwanamume mkorofi. Ukiona mwanamume wako ni mkorofi, jua kuna kitu fulani hapo hakijaenda vizuri. Mwanamume ukimtendea yale anayotaka, hakuna ukorofi utasikia kwake. Itakuwa akija ni upendo,
1, 2, 3, tunasonga mbele tu. Sini sasawa? Lakini ukiwa ngangari, wewe ni ngangari, wewe ni mama ambaye hata hizi unazikwenda. Hapa, kidogo, mbili tatu. Wewe ni ngangari. Hakuna. Lakini upendo ndio muni? Wewe mama nataka nikwambie hivi. Namalizia na haya mambo ya ndoa nimemaliza, tunataka kupisha mwenyeji wangu asonge mbele. Namalizia na haya mambo ya ndoa. Wewe mama jua hivi. Ya kwamba ukianza kuvutana na mumeo umeileta shida ndani ya nyumba yako. Na hakuna mwanamume anayependa mwanamke ngangari. Na ukiona mume wako wewe mama hakusikizi kwa kila jambo unalosema. Yaani wewe mama yani ukiona mume wako hakusikizi kwa kila jambo unalosema, jua kiwango chako cha ushawishi kiko chini sana na hujui kubembeleza. Na ndio maana ndoa zinavunjika. Ukiona ndoa imevunjika, mama ameshindwa kuvumilia na kubembeleza. Lakini akivumilia na kubembeleza kama shingo, hiyo ndoa itavunjika. Maana ndoa ni mwanamke hatu. Mwanamke ndo ameshikilia ndoa. Lakini ile haraka haraka, naenda kwetu, naenda kwetu. Huyo ni pepo. Wewe ukisikia mama anasema naenda kwetu, huyo ni pepo. Waenda kufanya nini kwenu? Kwenu kuna nini? Tulitoka kwenu. Uko hapo, kama kuna shida, funga mdomo. Na umwambie Yesu, nimenyamaza kimya katika ndoa yangu. Siongei kitu Yesu, tawala. Tawala Yesu, uone kama hata tawala. Lakini ukianza kama u, anaongea na wewe unaongea. Kwisha! Oho, kwisha kabisa. Na hii ndio siri ambayo watu wengi hawaelewi. Ukiona mtu ameishi na mkewe miaka mingi, wanavumilia. Hakuna ndoa iliyo perfect 100% nzuri. Lakini mama ndiye nguzo. Sisi wazee nasi, sisi kuna wazee wengine wana kelele tu, wako tu wazee kupenda makelele, lakini inategemea wewe mama una hekima gani ya kuishi na mume wako. Ila ukianza kusikiza ya watu ndio lete kwako, ushaibomoa nyumba yako. Pigia Yesu makofi. Kama kuna mama mwenye ndoa changa hapa ambaye bado hajakaa kwa ndoa muda mrefu, ukitaka kufika miaka 10, 15, 20 kwa ndoa, jaribu kulai low. Kuwa mama wa kubembele, bembeleza. Hivyo mama, mnafikiria kwamba sisi wazee hatutaki kubembelezwa? Hata huyu mzendetee umri amefika, mpaka mke wake mama yule aje amshike hivi. Bas, atakunywa chai ya maziwa na nyama itatolewa kutoka wapi kule, italetwa. Kwa sababu anajua kubembeleza. Si kubembeleza. Tunapenda sana. Dadi utakula nini leo? Unajua, mimi unajua, unajua, lakini pesa utapewa. Lakini we mzee, utakula nini mzee, wewe unisumbua saa yote? Una maelewano hapo? Hiyo ni lugha inayotumika. Hakuna kitu hapo. Lakini unambembeleza kwa umri wote. Na sisi pia tunawabembeleza nyinyi kama wake zetu. Pigia Yesu makofi. Kuna story moja wanapenda sana kuiongea na kuirudia. Iko katika kitabu cha Waamuzi 16:4. Usisome, watajisomea wenyewe. Waamuzi 16:4. Wafilisti walikuwa wanamtafuta Samsoni. Na walipokuwa wanamtafuta Samsoni, wakajaribu kutumia mabunduki. Wakajaribu kutumia silaha zote. Lakini hawakumpata Samsoni kujua nguvu za Samsoni ziko wapi. Sasa walipoona kwamba kwa njia zote hawakumpata Samsoni, wakatafuta njia moja ya mwisho na ndio waliofaulu nayo kwa Samsoni. Waamuzi 16:4. Walitafuta njia zote, wakakosa, wakatumia bunduki, mabomu na marisasi, wakimpiga Samsoni hafi, lakini kuna njia moja walitumia. Na hiyo njia moja tu ndio walifaulu nayo. Walimtafuta mwanamke anayeitwa Delila. Sasa jua nguvu yako wewe, sasa wewe mwanamke, nguvu yako kwa ndoa yako na kwa mume wako. Uko na nguvu, uko na kila kitu, lakini hujui kuitumia. Walipomtafuta Delila, Wafilisti wakamwambia Delila jambo moja ukisoma. Wewe tunakutuma kwa Samsoni. Jaribu kutafuta nguvu zake ziko wapi. Lakini ukifika pale, fanya jambo hili moja tu, mbembeleze. Mbembele? Hawa kumwambia kwamba ukifika pale kuwa jeuri na yeye. Mbembeleze. Neno kubembeleza ni muhimu sana. Kubembele?
kabla sijaendelea, mama unayenisikiza leo, kama uko kwa ndoa, usiwe mama wa hasira za kuendelea. Sisi wanaume tuna maneno ya ufyozi wakati mwingine, ni sote, hata mimi nikiwa ndani. Tunaweza tamka jambo vyovyote vile tunataka, lakini usiwe na hasira za kuendelea. Mume wako akikukosea, dakika tano hasira hiyo imeisha na unacheka naye na unampelekea maji akaoge. Lakini kama utakuwa wiki nzima makaimati na maamri. Maana sisi tukishakukosea tutarudi kwambia mama kwa fulani, niandalie maji, nipe maji ya kunywa hapo nataka kunywa. Na hata sitaki maji, nataka nikuangalie, je, umesimama wapi? Niletee maji mama kwa fulani ninyi. Stoki mimi. Unaongeza hasira. Lete maji, lete maji, watu wanywe, watu waanze maisha huu. Unakuta mwanamke anakuwa kaimati ama maamri wiki nzima. Kulala na lala kiangalia huku na huku. Yaani ameshinda kabisa, lakini utakapokuwa na hasira za kupunguza, ujue wewe ndio shingo, wewe ndio unajenga nyumba. Amen. Dakika tano zimeisha hasira na unaongea. Hautawahi toka kwa ndoa na utapendwa. Amen. Utapendwa. Lakini kama wewe ni saa yote naenda kwetu umebeba bagi, ushafika njiani unarudi tena. Na pepo huyo anakufukuza. Mpigia Yesu makofi. Sisi tuliokoka tuko namna hii. Tunaondoa hayo mawazo na tunatembea na Yesu katika njia iliyo kweli. Bembele, bembeleza, na ukibembeleza tu basi. Mimi wanajiuliza jambo moja. Hebu soma Methali 5 mstari wa 3. Methali 5 mstari wa 3. Ni kwa nini mwanamke mwingine au malaya achukue mume wako? Huyo malaya ana nini na wewe una nini? Kwa nini yeye achukue mume wako na amweke vizuri? Yeye ana nini na wewe uliokoka una Yesu una nini? 5:3 Methali. Maana midomo ya malaya udondoza asali. Na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Ni mkali kama upanga wa mkatao kuwili. Tulia tu. Huyu malaya midomo yake udondoza asali na ni kama mafuta. Mdomo wa mtu ni asali gani inayotoa? Ni maneno yale anayotoa. Anajua kubembeleza huyu malaya. Eh? Umeingia kwa nyumba ya malaya, anakushika mabega, karibu kunywa chai, anakutoa shati. Lakini wewe mume wako akiingia, nitolee mwenyewe shati, toa suruali mwenyewe. Viatu socks toa mwenyewe. Hakuna mtu atakubembeleza kwa hiyo nyumba. Ukiingia tu mlangoni mnafanya, hata kukupisha mlangoni hakupishi, mnagongana. Yeye anapita na wewe unamgonga. Si unajua heshima kwamba mume wangu anaingia nisimame kando hivi. Ama wamama mnafanyaje? Mume wako anaingia na wewe nao unataka upite na hapo hapo. Sasa nani apishe mwingine? Lakini umekosa. Ni umpishe bosi kwanza akukaeka. Sasa malaya midomo yake inatoa nini? Asali. Anajua kubembeleza. Ukiingia kwake unakaa vizuri. Unataka maji ya moto, unataka nini? Na sio vitu vya gari, ni hekima tu ametumia. Kuchemsha maji kwani ni pesa ngapi? Si kuchemsha tu maji ya moto. Wewe ukiambiwa leo usiku na mumeo nichemshie maji, nimechoka mimi. Niache. Lakini malaya alichemsha tayari akaweka kwa thermos. Wewe umeambiwa uchemshe tu, ni vita. Hiyo maji uchemshe tu. Hiyo nyumba imebomoka tayari, maana usiku watu hawatalala. Umechoka unasumbuliwa. Lakini kuna mwenzako ana maneno matamu. Maneno laini. Ingawaji maandiko yanasema hapo mwisho ni uchungu, lakini mwanamume anaona ni afadhali nione raha kidogo nipate uchungu sana kuliko kukosa vio. Bigia Yesu makofi. Bigia Yesu makofi. Ni kwa nini unakuta mwanamume anahama kwa nyumba yake, nyumba nzuri kabisa, kitanda kizuri 6x6. Anahama kwa nyumba yake, anaenda kuishi na mwanamke malaya ambaye analala kwa boksi na makaratasi, lakini ana amani katika roho yake. Kwa nini mtu anafanya hivi? Nyumba yake kubwa tu, kila kitu iko, TV iko, lakini anaenda nyumba hakuna hata TV, lakini maneno yanayotoka ndani ya yule mwanamke, asali kabisa. Ingawaji mwisho ni hasara, lakini anaamua hii. Je, kama sisi tuliookoka tuwe na maneno kama hayo na tujue kubembeleza ndani ya ndoa zetu, kutakuwa na shida?
hakutakuwa na shida, ndoa zitakuwa na amani. Na ndio maana Biblia imesema kabisa hakuna kuachana ukifuata hii misingi ninayokuambia. Si Biblia imesema katika Malaki 2:15, anachukia kuachana. Kwa sababu mtaachana wakati mambo haya ninayosema hayazingatiwi. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Na yule ambaye hana hekima hubomoa kwa mikono ya Methali 12. Kwa hiyo sisi wote kwa Yesu ni wanawake. Tutajenga imani ya Yesu vipi? Na je, katika ndoa zetu za duniani tutazijenga vipi? Methali 10:19, hebu soma hapo. Azuiaye midomo yake. Pili, huu mdomo unafaa kuzuiwa. Huu ulimi unafaa kuzuiwa, sio uongee kila kitu. Kuna vitu vinafaa kuzuiwa. Soma. Katika wingi wa maneno. Katika wingi wa maneno. Hapakosi kuwa na maovu. Hapakosi kuwa na maovu. Bali yeye azuiaye midomo yake. Bali yeye azuiaye midomo yake. Ufanya akili. Ufanya akili. Unapozuia mdomo wako. Wapendwa tulio hapa. Kama wewe ni mzee, kama wewe ni mama. Sisi wazee. Wakati unaongea na mke wako, ndio unaongea na mama ya watoto wako. Kile unachomtamkia huyu mwanamke kiwe hakitamvunja moyo. Kwa mfano mzee kama huyu, kila anapoongea na mke wake anamwambia, wewe mwanamke gani wewe? Ni kama si mimi kukuoa ungeolewa na nani wewe? Ungebaki tu hivi. Maneno ya kudunga. Maneno kama hayo hayafai. Yeye pia anakusaidia na mambo mengi. Kwa hivyo unapoongea na mke wako unaongea na mtu ambaye anakufulia nguo, mtu ambaye anakupikia, mtu ambaye anakutandikia kitanda chako. Kuna wakati mke wangu alisafiri kwenda Nairobi kwa wiki moja tu na akaniacha na watoto wawili. Hapo ndio nilijua umuhimu wa mwanamke. Hapo ndio nilijua umuhimu wa mwanamke. Kwa sababu hiyo nyumba haikufagiliwa kwa hiyo wiki nzima. Na kitanda hakikutandikwa. Na kufua nguo za watoto ilikuwa ni shida. Kwa 1 week tu peke yake nikatia aki. Nikasema huyu nikiongea naye lazima niongee naye kama mtu anayeheshimi. Vivyo hivyo wamama nanyi. Unapoongea na mume wako unaongea na mtu ambaye amekupa makao. Amekutoa kwenu amekuleta kwake. Kuna maneno huwezi kumtamkia, kuna limit ya kuongea. Sio kila kitu unamrushia maneno tu. Ah, usinifanyie hivi, sitaki kumfanya mtu. Enda kwetu sijui mwambie kwani tena kuna wengine anawaambia ume zao kwani wewe ndio mume peke yako naweza olewa tena unaona kuna maneno mazito kama haya sio wewe peke yako waume ni wewe na usiniletee mimi naweza kwenda unabomoa nyumba yako kama mama uko hapa na uko na shida ya ndoa tafadhali sana shuka hakuna siku utapanda kichwa cha mwanamume na kama uko hapa na umeachwa leo rudi na ukanyenyekee na ukabembeleze. Amen. Ukafanya nini? Ukabembeleze. Ubembeleza si ujinga. Si ujinga. Wewe watu watakuona ni mjinga lakini unatengeza wewe. Wewe unabembeleza unatengeneza. Lakini ukiwa ngangari, ukiwa hakuna mwanamke anaweza kuishi na mwanamume akiwa ngangari. Yaani sema niseme, ukimwaga mboga nitamwaga sima. Ni sawa na nyumbani kwa mwendazimu kumeingia mlevi. Yaani hapo ni nyumba wo, hakuna kitu kama hiyo. Kuna yule lazima ashuke. Amen. Afuate njia iliyo sawa. Pigia Yesu makofi. Wazee mtabembeleza wake zenu. Wamama mtabembeleza waume zenu. Na ndoa zitabaki kuwa sawa kabisa. Hakuna kanisa ambalo litasimama kama hivi leo mmekuja hapa. Na lisimame na mambo yako unasema mapema. Sio kesho unaenda kanisani umelala tu. Mimi naenda kanisani saa 2 asubuhi, unajua mimi naenda kanisani saa hii. Wajuaje mzee alikuwa na program gani na wewe? Mwambie mume wangu, wewe hata kama uko hapo uendi, mimi kesho nitalauka kanisani. Sawa nenda, umepata ruhusa na kuja kanisani na ama. Lakini sio nakuja kanisani kichwa, ukirudi nyumbani kile umekuwa nyumba watu wasalimiani. Bila walioana ni kupishana tu. Hata mkikutana huko barabarani ni mnapishana. Kishida hiyo jamani. Pigia Yesu makofi. Regesha upendo. Na nyinyi wasichana wadogo ama nyinyi wa mama wadogo. Ukianza kukosea sasa, utapata shida. Regesha upendo wa kwanza.
na Yesu atabariki ndoa yenu na mtakuwa vizuri. Pigia Yesu makofi. Siku nyingine nikipata nafasi ya kuja hapa nitakuja kufundisha.